natamani, ila una gharama zake. Nilikwambia laana. Laana ya mama aliyebeba mwanae itakutafuna. Ah, yani mimi lengo langu na ndoto yangu ni kufanya huyo Farid popote alipo apate angalau amani, maana ndoto yake kubwa ilikuwa ni kumuona baba yake akiwa huru. Si nilishakueleza kama liache jeshi la polisi lifanye kazi yake, wanalifuatilia hili kwa ukaribu zaidi. Tatizo liko wapi bibi yangu? Una nguvu hizo wapi za kumfuatilia wewe mama? Hivi Karimu, una akili wewe kweli mjukuu wangu? Marafiki zako wameniambia sasa hata kuepuka. Wameniambia A to Z umefukuzwa chuo. Una unachokijua? Umefukuzwa chuoni kwa kosa la kuibia watu. Sawa. Mimi. Abdul. Usimzuie. Mwache aongee. Unasemaje? Uhuru natamani. Ila una gharama zake. Kigweli natamani. Uhuru natamani.